Violet, mambo? Poa. Okay, umeonaje ibada ya leo? Ibada ya leo ni njema kabisa. Okay, labda ukipenda kambili tatu umzungumzie Pastor Bahati Bukuku, ni kwa namna ipi ambayo unaweza kumzungumzie? Pastor Bahati Bukuku ni pastor ambaye ni mcha Mungu kwa kweli. Ya, najivunia. Lakini pia tulisikia Violet huko mbioni kuachia nyimbo yako, lakini tunaona bado kimya. Nyimbo ilishia wapi ama habari za nyimbo zilishia wapi? Nyimbo yangu ipo. Ipo studio bado. Ina marekebisho kidogo, lakini siku si nyingi nitaiachia. Na umeingia kwenye game la muziki wa nyimbo za injili. Watu wanasema kwamba katika muziki wa injili kuna changamoto. Kwanza waimbaji hawapendani, lakini pia changamoto kadha wa kadha. Violet, ukiwa kama ni muimbaji ambaye umeanza, umejipanga vipi labda kukabiliana na hizo changamoto? Nimejipanga vizuri. Niko vizuri. Hizo changamoto mimi hazinipi tabu, kwa sababu kila mtu jinsi anavyomuona mwenzake. Umeona? Kama hizo changamoto hazinisumbui kabisa. Watu wengi wakawa wanauliza labda Violet upo karibu na Pastor Bahati Bukuku, labda tutegemee pia kuna kolabo ambayo itafanyika kati ya Violet na Bahati. Ya, huyo ni mama yangu, kwa hiyo mtegemee vitu vizuri. Yeah. Okay, labda kwa mara ya kwanza unaweza kushare na sisi, kwa mara ya kwanza umeingia studio, hali ilikuwaje? Hali ya hofu ilikuwaje kwaje? Ya, ni kweli hofu ipo, lakini najiamini. Najiamini naweza na nimefanya vizuri. Na wimbo wangu ukitoka mtaona, nadhani mtaufurahia. Yeah. Umeingia kwenye gospel unaimba. Labda utofauti kati ya Violet na waimbaji wengine uko wapi? Utofauti? Utofauti mimi naona mimi niko tofauti kidogo, kwa sababu mimi bado kwanza ni chipkizi na wale wenzangu ni watu ambao wana uzoefu kidogo, lakini naona kawaida tu. Unatuahidi nini? Kuna watu ambao wanakaa kuona kile ambacho utakiachieve karibuni, lakini pia kuna wale ambao watajenga kuwa team Violet. Labda unatuahidi nini? Tuahidi mbele ya Madola TV tusikie kauli zako kwako Violet. Nawaahidi vitu vizuri. Yeah. Sina ingia ya kusema, ila nawaahidi kitu kizuri kinakuja. Okay, lakini hapa katika tulisikia bwana Violet ni kati ya waimbaji ambao kati ya watu ambao huwa hawapendi kujichanganya changanya na watu wengine, kati ya watu ambao hawapendi kujichanganya. Tutakusikia kweli, ni mtu ambaye hupendi kujichanganya na watu wengine, unapenda kukaa kivyako vyako ama iko vipi? Hapana, siko hivyo. Napenda kujichanganya na watu. Yeah. Kitu gani ambacho unaona hakijakaa sawa kwenye gospel endapo kama waimbaji watafanya hivi na hivi na hivi, kitakaa sawa na gospel ya hapa kwetu nchini Tanzania, itasonga mbele ikawa mfano wa kuigwa kama mataifa mengine kama Nigeria, Kenya na sehemu zinginezo? Ni umoja. Yeah, tukishirikiana nadhani tutafika mbali zaidi. Yeah. Kitu ambacho ungeza kumalizia kwa wale wote ambao hawakifahamu toka kwa Violet? Napenda kuambia kwamba mimi ni muimbaji mzuri sana. Yeah, wakae mkoa wa kupokea. Yeah, kuna kitu nawaletea kizuri sana. Na ndani ya pochi ya Violet ni vitu gani ambavyo huwa havikosi kabisa? Kwenye pochi yangu sikosikuwa na hela. Yeah, sikosikuwa na hela. Sikosikuwa na Biblia. Yeah. Na kanga yangu, napenda kutembea na kimtandio, Bible na pesa kidogo. Yeah.